Jim Leppers. Wamemchokoza tiger. Amizo hapa. Ai. Atwenje hapo. Kwanza unaringa una nini wewe? Wewe dada unaringa umepima. Kwanza unaringa una nini wewe? Wewe dada unaringa umepima. Ukitolewa wigi na kofi wewe dada mbaya we. Waoni wamekufaidi we dada uone hata haya we. Tabia zako tunasijua, kila mwanaume unataka kumpitia. Kiuno chako kama dondola, hivi una nini we dada hauna chula. Unajikuta pisi kali we, kumbe kipisi cha gogo. Ona oh,